Man of God, we pray for you this morning. I saw how God was touching you and touching me. What's your testimony? Tumeshuku, tumekuombea asubuhi ya leo. Tumeona Mungu alipokuwa akikugusa. Tuambie ushuhuda wako. Na Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Ni labda tangu 2011. Since 2011. Nilipokuwa nimetoka kule Mlimba kwa ajili ya Mangula kwa ajili ya kuja Mlimba kufanya kazi ya Mungu. Since I left from Mangula to Mlimba. Kutoka Mangula. Kuja Mlimba kwa ajili ya kazi ya Bwana. Nilikuwa na shida kuanzia maeneo haya. I had problem. Hata kwenye figo mitaji. I had problem from in this and the rest all the way to the kidney. Kwa hiyo nimekuwa kwa muda wote nikitumika pale. All time I was serving the Lord there. Lakini how long ago this was? Yuko Mungu ambaye 2011. Iko siku atafanya kitu cha tofauti. He knew that God one day he's going to do something different. Tumisho Mungu alipokuwa ameniona nimejipanga kwenye mstari wa watumishi. When the man of God saw I was standing in line of ministers. Mungu alimuonyesha kitu. God showed him something. Kaja kunitoa kwenye mstari wa watumishi. He took me out from the line of ministers. Wakati anaomba. When he was praying. Basi nikaona nguvu zimeshuka. I saw the power of God was zikanifunika za Mungu. That came over me. Nikasikia maeneo haya kuna ubaridi na paka sasa maumivu hayapo tena. I feel like he called from here down to the skin and he just not happy. Mungu unawabariki sana watumishi wa Mungu. God bless you and men and women of God. Na wazidi kufanya kazi ambayo Mungu amewaita. And continue to do the work which God called you to do. Asanteni sana. Amen. Listen, we don't know what was going on in this man's body. We placed our hands on his head. When the Spirit of the Lord come upon a person, when you touch a person, evil spirits must go. If their hearts are open to receive. And the enemy will leave. Kila chochote ambacho adui alikuwa akikamata. There's so many when the power of God began to move. What mara nyingi watu wengi wakati nguvu za Mungu zinaanza wanaenda kinyume. They run away. Wanakimbia pembeni. They want to run away. Wanataka. But this man stood there and took it. Huyu mwanamume alisimama na kupokea. Let's give the Lord a hand for praise.